Jinangu naito Joseph Njuguna, na nikuwa msimamizi wa Kamau Githegi. Na tulingia pa mwendo wa saa 12 kamili. Na tukaingia vizuri. Askari wa kwanza akaingia. Na alafu, gari ikakuja na ballot boxes. So kwa hivyo tulianza vizuri na tukaendelea vizuri. Mwendo wa kitu saa 8 na kitu. Ndio watu wamekuja, wako na pikipiki, walikuwa na visu. Na wakakuja wakiwa na vitabu. Zingine walikuwa nazo za walikuja na vitabu zenyewe hivi wakifanya hivi. So wakati wamekuja tukasema ile boxes vile wameanza kuzunguka hivi tuka sense. Tukasema box iondoke. Wao sasa wameingia. Kwa sababu wamepata tuko na askari moja na alikuwa na room. Mimi nimpiga kula hapa kwa Inange. Sasa sisi tulikuwa pale hivi nje. Tukasikia piki na migurumo kubwa kubwa. Vile tumekaa hapo hivi tukasikia hawa vijana wakakuja, kuna mwenye mwendeshaji, kuna mwenye amebebwa huko nyuma. Sasa mwenye yako pale na pikipiki amekaa tu hapo. Ni kama agoje huyu mwingine wakuja wafanye vile wanafanya ndio waende. Sasa wamekuja wakaitana, yeye kujeni tupige kura, kujeni tupige kura. Bila sasa wameingia kufika hapa dakika moja wakasukuma askari na wakaingia. Imemsimamishwa kwa sababu amebeba mpaka matendo. Wamespoil kila kitu. Mpaka rapa stamp wameenda nazo.